Women to Watch is an experiment project done by the City Lab. It involves a shadowing program where we have young female professionals and practitioners following more senior females from the local communities. When I talk about local communities, we focused more on Akeko Machungwa communities. Aims of the Women to Watch project was to strengthen the capacity of Tanzanian women, both in formal and informal sector, while gathering and recorded data about gender, labor, and urban transformation, so as we can disseminate it in a broader audience. But also we aim to train young Tanzania women through observation and shadowing on how senior women are navigates in their daily life. Naitwa Janet Primo. Mkazi wa hapa Kiko Machungwa na ni mwana federation, ni fundi wa tofali za interloki. Kwa hapa, mimi nilikuwa nafyatua hizi tofali na tunajenga choo hichi kwa na wanafunzi hao wa chuo cha ardhi ambao wameomba tuwasaidie wao kama wanajifunza kuhusu walitaka kujua toka tofali zinavyofyatuliwa mpaka vyoo hivyo vinavyojengwa vinajengwaje. Kwa hiyo tuko nao wao sisi federation kwa kupitia CCI. Kwa jina naitwa Esther. I'm a graduate katika professional urban and regional planning. Nipo hapa kama volunteer as a mentor katika hii project ya Women to Watch. Na niko hapa ku watch ni shughuli ambazo zinafanywa na wanawake ambazo ni pamoja na hii construction ya toilets. Na katika hii project nimefurahia kwa sababu nimejifunza vitu vingi sana, ambapo moja ya kitu ambacho nimejifunza ni pamoja na construction ya toilet, kitu ambacho kiko nje kabisa ya professional yangu na kiko katika professional za watu wengine kama engineers na architect. Kwa hiyo mtumiaji sasa anapokuja kujisaidia, kinyesi kinaenda pale kwenye udongo. Na kwa sababu tumeotesha minyoo kule, minyoo ile inakuja inakula kisha inapumzika ikijisaidia ni mbolea. Kwa baada kama miezi mitatu minne nitagundua kuna vichuguu huko pembeni. Kwa maana sasa ni kile kinyesi cha minyoo ndio ambacho tutakuwa tunakitumia badala ya kinyesi cha binadamu. Furahi sana. Jina langu naitwa Tatu Salumu Mkagile. Naishi Kiko Machungwa na umri wa miaka 74. Na furaha kwa kuchimbiwa choo na ndugu zangu walionipa msaada, na washukuru vijana wangu.